Tuli ku lifestyle mugale nyoka nga mtu gobelera subira muri bulungi nasifu kyendeme kusiwa buza ku bantu mwesa ntubanga mtu gobelera okay zisa nasifu samali kumora kwa watu mangi msalama barakatu njikubye njikale buza ku bantu balamusiza ko nyume na tukobera kugana lifestyle okanya zeba hadi mtebi okay rose construction zizira musambu munana munana chinana munya kisavu mwemu chenda mutano kuzimba kuwa plani za mayumba and many more obochi kubano chisao okay kiriale kali weekend ministry ya health kulemberwa Iron Lady wafe Jenny Ruth Achenge Achiero wachi wali oyo mkazi omulaba Iron Lady new borunulira statistics nembera mwetuli so far performance bale msebenye mwenye sporting abachala But regardless, if you are doing we are on a safe side. So far, Kubanga is the booby. Our Kubanga doctor, what you mean, Mungamu? Number five. Where about you? Naba Kawara Ogumach Tomb. Naba Nyabarim Kenda. We are not part of. A lot of so few want to watch your freedom card. Kali, but it is a lockdown. No name, pure food day. Eh, wanyoto. Watongola. Watongola. Lemba weka mwili municipality. Hey, afude mami. Hawa da sparing MP. Afude COVID-19. Wa COVID, yunga seko face haupo. Munju kidanga aliku TV mami nga wakaya na mbesila vya hundi. Yanti, ata afunye card nga kumunga independent. Kari. Chitano. Kakati, nga watu gamba, bonge doku diza lockdown. Nga chila gati kwa nga yapitere tu. Jimu zitewa, cinema kusine zitewa, pati nizongiri wa mwatu wa bilibi kumi bibili kumbaga, church na zone zili nyomu wendo mwatu bibili. Nebi chuka, echasi gadeo, ye curfew, yotujie tagolo vyo kweli nda, ina wadeba pleading, ame eduku sawa tano, then, nene ye ringi ya tabusa. Anyway, saka atuwa, ni hati ni curfew, saka atuprisa yive kubia liya kitanti. Because unyomatika ingi njibu kende mawa matibata ambula nyo. Enzo kubwa polisi nga viva kevi okumu. Anti kati, tebaso ajigia ulembele je kuchari. By the way, katono Emma, the rate kati ate kuenda bu menjibu wa mateka. Yeyonge. Bube leo saa mekasi ya chukuru. Zona. Umenjibu wa mateka buchuse muko. Senyora. Yemichabe leo chilo. Umenjibu wa mateka buachuka. Umenjibu wa mateka buonji. Anyway, bube leo misana. Sino Emma, nevi singuwa buonji misango jitu gobele da. Jidi family related. Nebi jiwa mkuu makunyo kundekesi. Ya, yes. Habitu kwa mkuu kwa mkuu. No mpi mwiko. Ayama ntua wabahuli ya na safe. Alisi mwenye tata uwe kumbia. Kula chimu chala uwe. Okusinga. Naba sangi wabu sangi wanga batidwa. Ma tukizeba. Ande polisi kina wakumuli. Polisi kina wakumuli. Tati yewa story from yengu. Amuna wa pastor ya titidwa. Magendo kuzula. Nga Muganda. Muganda wa yase. So mtuvi. Tumea kujawo. Omeni wa mateka. Tumea kujawo chitekari. Na safe. Yes, wali wa kini. Omeni Ema katono nyo, hey. Tu sinzi hile, wetuwali mkafi unga wasawa meka. Emu. Emu. Mm. Newe tuzi mkafi unga wasawa meka. Sotu. Rate, ye yonge ndo kubawi wa mateka. Anti, enja ulele weti. Kafi wasawa emu. Muso kane mchikizo vane. Tukiziganya. Alinye, okumenya mateka kuyonge demu. Sia kuwakana kuwakana. Na ya atebo jao kafi kusawa satu. Nojiza kutano, genda kuyongu. Zeno umenye mabacheka. Sina gana. Neche ngamba. Kanusi ya siyabwe. Zempuli ya report ya wagundi ya wasirikali bulu wiki. Kubikosi kumenye mabacheka. Nemi sanga jisingo uunji. Jiri familiate. Kejiri kubino bituwari ngamo YouTube. Yomu toku kubeni nago. Kichochimu. Nenga nazo bazikuwa. Bazikuwa neza hake ndira. Echo kubidi. Embera mwetuli karu indikati. Kafi yu teknikati didi mkafi yeri echi. Kukumeza surite. Mwetu tegeda. Deno kuza kafi kusawa satu. Karika gende didi. Ngabantu obudde tuba mara kula miji kwati ya motoka okitegera nga kuni bakiteeka one eno ndio kati data ili ah point yange bademu ojozi nyo ii oboise ogwamukisago feru tambule chi yago manyoje ndio ngabe mixa tuli banje yago manyoje chitalia gwedinda ogwamukisago tuli banje ali linda tukusiba ne million yawe it is okay kati aba mabala ba complaininga nabe bivuru babuze chibuzo ndi Ubanga ogambi wapate bafuka bimeka. Bibiri. Chachi bafuka bimeka. Bibiri. Bebe yabayo na agama anti chances za mtu ufuna COVID mu chachi. Nyinji okusinga ezo mu bara. Yesa bara batebo balindeko. Bebe ko lunga yini we. For starters wa na Uganda. Mm. Bebe ko limuvinga mu ngeni ndala. Okay. So
Sanyuwa wakula mori yobachi. Ni yako assessment singalingo mtu. Sala kushogera kubati ndi mwagizi. Kukutelesi. Ayo gire chimuli kumutima. Kumutima. Kwa yemendo oza hii. Siku kumutima. Mpe kulu mda kuwa sinari yemu. Okay. Kwa juu mgezwe gamba kena kutamamo. Nimechi ya gamba. Mwanga inimi yaka asavu. Chichamuli kumutima chariyalo oza. Sababu kuna usabaya gana mauli, nje chimpe na uze yu. Mwamu na idama kesa kuyote kumama uu. Yee, ya wade nsonga inagamba. Ti abantu. Abantu. Mumabara. Baso lukwe fugako. Nemu charge. Luwache charge isaba. Ngebasi nzikule. Kati chumipu kula wanye utami mwabe ala mulichimu. So, uzi basa mwini beating ngako. Inaka duke nalaba kama. Inaka duke bala kenalaba. Checho. Ucholooza, ne ya tegila bulonji. So, saka. Ibegecha utatekecha. Inaka duke watami mwini. Kati mwini atake babu statement kwe. Ati, ya chukin. Ya chukin da gare bala zidi. Ya chukin. Kwa ya chukin. E bala ziwa watu emili mbiji. Enteke tezeka na. Kati ema choka mepe kula chumaniti. COVID ni over. Onyedo umevita akwana na ise mbibu. Ati ya bagambi, umesanitize afembatu nywa mnywe. Sanitize. Kati secho, ono muhii mbiyo nusama kula mauli denge. Ya kame sanitize. Ni mufla toto. Enguri. Sanitize mwekulaji. Mweva. Kati fitu nywa mchi. Kati secho. Kati jambi kuwa na access. Ani na ngenoza yese tu. Kati kuwa na access kwa international. Wala jatechi ya mwina kopo zibu. Onyo walaji. Yan stidan. Onyo walaji. Yesebo. Munywa. Soka tichukushabira. Nichukushabira Emma. Eh. Nzana niko kunywa wala jinga soma pifiri. Nija jawa. Eh. Kati aha. Nangeze mvako kuvika tichamunywa nyo. Ndubade kuchama bara kubagana kukulwao. Eh. Mabara bibulu so abayi nokukuma. Trust me. Of course to not for support sijetuli. Neta. Unaje kunga mati mpya tutunye wagiza bali. What about Udo Jenva? Because Udo watu na wachaze waka. Eh sio kibacho jule. Tusofuna wagiza mutwalo. Ndeta na ikundi ya nyini nyini enoche, Uganda Queens. Singa na kundi ya dejude kama. Mwishitege ila. Nila fitu kipinze quiet. Kati kwe. Saga wa mabara mtu. Katono nyo. Bagudo Cinemax. 3D nebidala. Uli ya gami ntipo bagudo Cinemax. Nukula uka tugambe. Zino zimula bida mwa ili kuhamu wano. Neli kwa kashia. Ezo horo suza batuka bibili hivili mwa tamu. Luwaji tokiri za bifu lebili indo. Mabara. No ino mga kati abala bonita mkore. Umanyi chanja ulo. Abo kudari nazi mkore. Ema chogira kwa chimanyi bulu unji nyo. Umanyi chivulu chechi. Manyi muko. O chimanyi. Wenzo kwa yobi tegesena kwa. Na ye chintu chivulu. Cha ukana nyo no kutege kaba atunti. Tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Nti kutege kaba atunti tugenda kula bachino. Okay. Omuyimbi kasari nya kustage bati mepa. Awadari mutai kasoko kwa lachi. Okweti kakumutu. Nanti yonu. Omuhibi ka. Omukili kutokote ulu. Omu chitengedi. Ntiyabada atudenga kolachi. Ngawani kakani. Ngasituka. Ntiyabada obutepe nga west space nze mugenda kolachi. Tugati. West embelela. Nti. Ena mchifulu chechimu. Na mabala mga kolachi. Mga kolira. Seza tu ina chobo okozi. Bade. Okuya ganya chachi nebala. Ah mbasi kutengedi. Kumanga. Chachi obo muzikiti. Avantu wabena mbabila soba. Ocho. Omuntu abakulembeddemu abagamba ekintu basobola okukiwuliriza. Omuyibi ne wagamba ati abagizi temusembera temukola ki, tebajja kukola ki. Wala kana okendera okulaba, katono nnyo. Kali kakatyuni. Omwenge twatandika, balaga abanywi b'omwenge babiri. Batandika okugunywa buli omu ng'ali mu mitazi nnya. Okitegedde, ekyupa esooka. Nga buli omu, mitazi nnya nga weziri. Tugenda okuba ku kyupa eyookubiri, nga mitazi zisembedde. Owakatebe kali akasembeza n'akasembeza amuko. Limitazi sato. Bulema gendo kwa na chipe yoku sato. Nga tuwa ngedo funza. Baga na kweza aloe chupatano tanu. Nga begu dene mchifu. Baga makoni. Anyway, ni ima. Mwema denzi ya kusadia mabara wa desina wa kiliza. Desi kina mabara because ndi uwa dini ya angenachi. Ndinga genda. Wade njine wa omwala honi ngebali ya manji wa fejeva. Na yesi. Sikina. Ya mwadenjino mchasa. Jeke. Se jeke ya mita hiva. So nechi kusha yuna zi mpio jabi ya mbibanda. Nimanyi kavuya kavuya mibanda bimipira. Mko vidita wako ate? Kwa hiyo mwele bugumu. Mwache tegira. Abadu kabali omuku omu. Vaku ni ibanda bitegira keka. Na hiyo lisa jakuwa mafafage. Bibi singo mwenye muyuganda. Makoko ye. Mkita makoko fukita mafafi masaka. Onika kakwe mweli ranyi. Mwku ingi na wabela kavuyo. So tuto ina ngejuklo wabibanda yevyo. Ne beti ngezi njine zonu zigenda mu. Nga mtu masimbe hiyo walize komitu ya jivuko marajigende ko. Ukana mambalo kukulao. So mwabasa za kudiza mungaru, bachikule mruundi gumu. Fela tukia. Niyo kuteka unga, mwebala mwamu nyigiriza. Bututuka, church na mabacho sichikiriza. Niyo manjini. Na yes cinemas, ne gaming centers. Mwabozi kudeo,
Tibagenda kuwa SOPs bivuru. Wabula chigendo kole bwanti COVID ya kendele. Oba benga mutufu tachi ali dead ringa kwa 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 na yeba na gama tino SOPs bivuru. Wale kwa strategy government ino kwa iswa ujifula impossible. Okay. Tuwa waka miyofuka ina ale mungu. Akavuya kari mwana watunga beli dani. Nye kana okuronda kwa jama. Ani bada nchia kujira. Mwa kukati umbra kubuza. Bameka wali infected mu kamyofuka yenda ali batono tuli campaign za chakulanje ze force campaign abantu banji bachita banga munagara ja kubuza bameka wali de kala mujo betoro bakuba campaign zili vo mwange kati ezoke wali apenda chakulanje zilapa yasi campaign ndino chimanyi nayi kati era report ya from era gan chakulanje chiwa ja singa yasinzo kubera chiwa ji abantu baso ku mpisa mu campaign yeno bebanu wa manga msajja wangu wa president wangu yeguni katumba anti taina bantu anti yakola cha anti ulira bibo yakumye discipline data kunganyiza bantu then nansi mwesije tibaina bantu ni mayambara bibasizo kuya discipline kati abasinzo kuera bachiwaji nambe muchagulanye bibaina bantu ne gundyo nani ne president yabakulembede president amuri ateba mu 70 bamutade ku list ii abakulembede yomu kubaine mpisa anti yale mzee mzee ndaba sajjalo ya mzee mzee gamba nate nga chikola mzee utamye baje kubuza muga batukungana wabibonye baka bafunye covid mulali chitofu nga mutofe tutofunye rwa daluwa eh ata je kwatali iyo rwa depa kwaje nge kampale muna kungana mutema ndesa bade twatufunye rwa depa kasira mwalu kali kali chicho bachitegede bruji mbere bruji